Asante. Vijana hawajakuangusha. Asante kwa kile ambacho wamekifanya kufika hatua ya finali. Lakini pia unaweza kutuambia kwako binafsi michuano kama hii inapokuja kwenye issue kama hizi academy kwa hiyo kiasi gani na nini umekiona kwenye hii michuano? Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Young African ambao wamekuja na program nzuri ya Yanga Soccer School na ambayo imepelekea kuanzishwa kwa mashindano kama haya. Ninyi mnafahamu Fountain Gate imekuwa ikithamini sana soka la vijana, na ndio maana tumekuwa na academies mbalimbali na kadhalika na kadhalika. Sasa mnapokuwa hakuna mashindano mengi ya kushindana, inawapa shida vijana kwa sababu wana train muda mrefu lakini hawawezi kuwa na nafasi ya kushindana. Kwa hiyo ujio wa mashindano haya umetupa nafasi vijana wetu kucheza na kuonekana. Kwa hiyo kwanza nawapongeza sana Yanga. Lakini la pili nichukue nafasi hii kuwapongeza sana vijana wangu ambao wamepambana na kuweza kufika hatua za finali na kutolewa kwenye changamoto ya penalty. Kwa taarifa yenu, hii ni moja ya timu nyingi tulizonazo. Hichi ni kituo cha Morogoro ambapo ni vijana chini ya miaka 17. Lakini tuna kituo kama hichi Dodoma, tuna kituo kama hichi Mwanza, lakini tuna shule ya sekondari, watoto wanaosoma moja kwa moja sekondari wako vile vile Dodoma. Kwa hiyo kuna timu kama 4 za chini ya miaka 17 ndani ya Fountain Gate. Kwa hiyo tunashukuru kwamba wamepata nafasi ya kushiriki mashindano makubwa kama haya na kuishia kwenye nafasi ya pili. President, mmekuwa na nini kama Fountain Gate, mmekuwa na mashindano yenu ya kimataifa ya Wisdom mara kadhaa yamekuwa yakifanyika Dodoma. Tujalie mpango wa 2026 pengine yanafanyika Dodoma ama yanafanyika wapi na maandalizi yake hapo? Ni kweli mwaka huu tutakuwa na edition ya 6 ya Wisdom Tournament. Wisdom Tournament ni mashindano ambayo yanashirikisha vijana chini ya miaka 17, chini ya miaka 15, chini ya miaka 13, chini ya miaka 9 na chini ya miaka 7. Yaani zote hizo programs zinashindaniwa ndani ya kipindi kimoja. Mashindano haya huwa yanafanyika mwezi June. Kawaida yamekuwa yakifanyika Dodoma. Kwa mwaka huu mashindano haya yatafanyika Dar es Salaam. Yatafanyika Dar es Salaam mwezi June, tarehe rasmi mtakuja kutaarifiwa. Na hii ni mwendelezo wa yale kutoa nafasi kwa vijana kushiriki kwenye mashindano mbalimbali. Ndio maana nimesema nimewapongeza Yanga kwa sababu nao wamekuja na mashindano ambayo yanawasaidia vijana kuweza kupata playing time na akaweza kuonekana. Ndio. Nyingine. Asante sana. Tumeshakabidhiwa. Tutapewa zawadi ya milioni 1, hiyo ni ya kwenu kwa ajili ya kwenda kuongezea kwenye masuala ya viatu, lakini vile vile makamu wa rais wa Yanga ametupa kiasi cha shilingi 500,000 kwa ajili ya kuongezea kununua viatu. Hongereni sana. Community imeona, jamii imeona mpira wenu. Kuna baadhi yenu watapata nafasi ya kuitwa kujiunga kwenye program kama ambavyo niliwaambia mwanzoni. Wewe kama hujachaguliwa sio maana yake ni mwisho. Tuna opportunity nyingine itakuja na utaweza kuchaguliwa na kuendelea. Kipaji chako ndio ajira yako. Tuendelee tukapambane, alafu matokeo yatakuja siku zijazo. Ndio? Sawa, sina zaidi ya kuzungumza, niwatakie safari njema. Tunaporudi Morogoro, alafu viongozi wetu watatuambia ratiba yetu itakuwaje baadaye. Ndio? Haya, hongereni sana. Tunaenda kujiandaa na RSL finali, sio? Kwa hiyo nafikiri tutaambiwa ratiba rasmi ni lini. Kwa hiyo tunakwenda kujiandaa na finals za RFA. Na tumesema tunataka kwenda ligi ya Jarabi, sio? Mpaka kilele. Haya, Mungu awabariki sana.